Karibu kwa YouTube channel yangu. Leo nafunza stima. Na leo nataka kuwafunza jinsi ya kuwasha taa mbili ambazo tuko nazo hapa tukitumia switch ya tugang ambayo kila taa inawaka kwa kipekee. Na tuko na mahali tunatoa moto yetu hapa ambayo tutaita ndio consumer unit yetu, lakini ni double pole. Hii ni kuonyesha tu mahali tunatoa moto. Hii waya nyekundu ndio live ambayo inabeba moto, alafu hii ni neutral. Sasa ndio usiweze kufanya makosa ufanye short, waya zote mbili ambazo ni zeusi au nyaya zote mbili nyeusi ambazo zinaenda kwa taa zote zinaingia sehemu moja. Sehemu moja ambayo ni pande ya neutral. Pande ya neutral. Unahakikisha umekaza. Kisha umekaza kabisa. Sasa hizi taa zote mbili tayari ziko na neutral. Sasa tunataka kuzipea moto. Lakini kabla uzipee moto, ukiweka direct kutoka moja kwa moja hadi hapa zitawaka bila kuzima. Lazima tunahitaji kitu hii ambayo ni tugang ambayo ndio itatusaidia kuzima. Na hii tugang lazima ipewe moto. Ndio hii tunaipea moto. Kutoka ile waya ingine nyekundu ambayo ni live, ndio hii tunaipea moto kutoka chini. Na kabla ufanye kazi yote ya stima unahakikisha imezimwa. Sasa tunaipea switch, ziko aina tofauti. Iko ambayo common ni A1, iko kingine ambayo ni capital 1, small 1. Sasa hii common yake ni A. A. Sasa tunaifunga kwa A. Lakini ndio hii B ipate moto tunatumia kawaya kama haka ambayo itapeleka moto pande hii. Badala ya kuleta waya mrefu ikuje pande hii ingine ikuje pande hii, unaifunga pande hii, tunaita kulup. Naifunga inakuja pande hiyo. Na pandi mahali zimeshikana pia unafunga unakaza. Sasa hii switch yetu ukaza itapotea. Hii iko imeingia vizuri. Sasa unafungua, unahakikisha umekaza kabisa. Sasa hii switch yetu iko na moto. Pandi hii ambayo itawasha hii taa tutaiweka, sababu common yake ilikuwa A, tutaifunga kwa A1. Tutaifunga kwa A1. Alafu hii ya kuwasha hii taa ingine ambayo common yake ni B, ambayo tuliibia moto kutoka pandi, tukaleta pandi, tutaifunga B1. Ukifunga kwa B2 itawaka opposite. Sasa wiring yetu tumemaliza. Wiring yetu inafaa kuwa pandi hiyo. Inafaa kuwa pandi hii. Sasa hii ni one gang na hii ni the second gang. Ama ni one gang ya kwanza na hii ni one gang ya pili. Sasa unaweka switch yetu, hii ndio main switch yetu, unaweka on. Alafu unawasha, hiyo inawasha ya kwanza na hii inawasha ya pili. Sasa hii ni kama ni inawasha security au taa ya nje, na hii inawasha ukiingia kwa nyumba. Asanteni, like, subscribe and share. Ndiyo nifunze hiyo switch ya kufunga tatu sasa. Asanteni.